Wakati huu nitamwalika Mheshimiwa Rais kufungua jiwe la kumbukumbu, unveiling of the plaque. Fanfare. Na kwa sasa Mheshimiwa Rais ataingia kwenye jembe hili ili kuweza kuvuja ardhi, ground breaking. Nitaomba members of the fourth estate, tafadhali tusiende mbele kwa sababu ya jembe. Tafadhali tuje upande huu, kuja upande ule ndio kuchungia hapo. Sawa, tosha. Karibu Mheshimiwa Rais kuweza kuvuja the earth. Ataelekezwa na sergeant wetu kutoka the Kenya Defense Forces. Mheshimiwa Rais kwa ustadi anaelekezwa na tayari ameanza kuivuja ardhi kwa taratibu, akiliweka lile jembe sawia ili kuweza kuanzisha rasmi ujenzi huu. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais anapozindua rasmi siku ya leo hapa katika uga huu. Ni siti yetu ya kipekee. Makofi mazuri kwa Mheshimiwa Rais anapofanya kazi kwa ustadi kadri anavyoliongoza taifa. Thank you Your Excellency. Ikiwa ni katika uga wetu wa Talanta Sports City, ambapo siku ya leo kwa heshima ya Mheshimiwa Rais tumevuja ardhi na anaondoa ule udongo kwa taratibu ili kuweza kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaweza kung'oa nanga. Kwa utaratibu mwingi anaondoa ule udongo. Makofi mazuri kwa Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Jinsi alivyofunga bao ndivyo anavyoweza kuondoa huo udongo kwa ustadi na kuweka kwenye gari. Anarudisha jembe katika nafasi yake. Kwa ustadi ili kuweza kuzima mashine na kuendelea na ratiba. Tumpongeze kwa makofi Daktari William Samoei Ruto, Rais wetu, kwa nafasi hiyo ambayo amemaliza ya ground breaking. Moja wapo ya majukumu ambayo Mheshimiwa Rais anayatia fora ni upanzi wa miti, na kwa sasa nitamwalika kwa heshima ili kuweza kupanda mti ulio ishara ya kwamba amefika katika uga wetu na kutia wakfu. Tree planting. Welcome Your Excellency. Yeah.
ni vyema kutaja kwamba Mheshimiwa Rais tayari katika uwanja huu tulipanda miti 200 hapo jana. Waziri wetu, katibu wake tayari waliweza kupanda miti 200 na tunashukuru kwa ahadi ambayo umetupa ya kupanda miti. Thank you, Your Excellency.